Friday flow. Naomba dakika ya time yako. Tema imba music. Yeah. Naomba dakika ya time yako alai hutajutia. Dakika ya time yako nadai give me your ear. Dakika ya time yako badai utaniambia kan mepotezea muda au nimesaidia. Naomba dakika ya time yako alai hutajutia. Dakika ya time yako nadai give me your ear. Dakika ya time yako badai utaniambia kan mepotezea muda au dakika ya time yako jue mbivu na mbichi. Upate kuelewa jinsi namna mbinu na vipi. Walipangia maisha miaka miezi siku na wiki. Juku jichagulia ulimwengu yenye wo unaishi. Tuali kuchagulia mngara utavaa vitu tadishi. Sheria zenye unafaa kufuata kitu kadini. Bila kuliza rusa kabla kile unahisi. Sichukulie dunia vile iko buda dadisi. Dadisi tulienjoy wa maisha ni kuchagua. Hati bidii yako dada ndio itaamua. Time kuna toyo wa masongo hiyo pantambua. Juu success pia inategemea mwenye najua, kenye najua. Vile itakuwa si vile utamua. Utakuja kujua ujui kaa huko najua. Ni maoni yangu tu jua vile maisha ukua. Na kasi jasaidia samahani kwa kuchukua. Dakika ya time yako alai hutajutia. Dakika ya time yako nadai give me your ear. Dakika ya time yako badai utaniambia kan mepotezea muda au nimesaidia. Naomba dakika ya time yako alai hutajutia. Dakika ya time yako nadai give me your ear. Dakika ya time yako badai utaniambia kan mepotezea zea muda au nimesaidia. Inaenda namna hivo. Vivo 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 hivo. Yeah. Friday flow. Tema imba music. Shukran kwa kunifuata man. Kwa kuchekizi mavida kila wiki. So tukongane next week. Round 2 wazeya. Na wazeyet. Round 2 wazeya. Pamoja na dada. Tema imba music. Naja.